Sisi kama Ulinzi Starlets, it's our first time in Premier League, but tuko na ile confidence in ourselves. We have the potential, tunaweza, and at the end of the league, si pia tungependa tukue top 2. That's our main goal, and with the players we have potential players, so at the end ni kujituma na tunajua tutakuwa hapo as time goes by.